Asanteni sana ndugu wanahabari kwa kuweza kufika hapa leo. Na nimewaita tu kuongea masuala ya mgomo wa madaktari ambao unaendelea. Kwa majina ni Bi Miraji Abdullahi, seneta maalum wa chama tawala cha UDA. Kwa kweli kama mzazi, kando na kuwa mimi ni kiongozi, tunatatizika sana na masuala ya madaktari kutokuwa katika sehemu zao za kazi. Ikifahamika ya kwamba wananchi ndio wanaoumia. Jumla ya kuwa serikali imejaribu kuweka vikao endelevu ambavyo bado vinaendelea hata vimesimamishwa ni kwa sababu katika mazungumzo kuna kukubaliana na kutokukubaliana. Lakini leo nataka kuongea na ndugu zangu madaktari. Nyinyi ni wafanyikazi lakini sio wafanyikazi wa kawaida. Nyinyi ni kama mitume kwa sababu huitwa kuwa daktari sio mfanyikazi kama wafanyikazi wengine. Na pili, nikizungumzia katika swala hilo hilo, nazungumza kwa unyenyekevu kwa wananchi wa taifa la Kenya. Tunapokuwa tunajadiliana kuhusu masuala fulani, tuwezeni kubaki katika mazungumzo hayo. Tuacheni kunyoshea vidole viongozi, haswa viongozi wa kike. Tumepiga hatua kubwa kufika kuwa na viongozi katika sehemu ambazo wanawakilisha. Rais wetu alituwekea ahadi ya kutupa nusu ya serikali yake kuwa viongozi wa kike. Lakini inatamausha ya kuwa kila wakati tunapokabiliwa na majanga, hata sasa tunazungumzia masuala ya mbolea ambayo ni hushi. Lakini vile vidole vya lawama vimeelekezwa kwa waziri ni vichache sana. Kwa nini sisi tumekuwa tukijiregelea kuonea jinsia ya kike katika hali yoyote? Mahali popote ambapo mwanamke amepewa majukumu ndipo mahali ambako sisi tunaonesha udhaifu, tunaonesha nini na nini. Na sio kwa sababu ati hawafanyi kazi yao vizuri. Waziri Nakumicha ameng'ang'ana. Na mimi nataka leo nizungumze moja kwa moja na wananchi wa Kenya. Je, ni kitu gani ambacho Nakumicha amewakosea madaktari? Kwa sababu hata yale masuala ya CBA ambao tunaizungumzia ni masuala ambao yalisajiliwa na yakakubaliwa, ni makubaliano ya serikali iliyopita. Tufahamuni ya kwamba serikali ni taasisi endelevu. Wewe unachukua kijiti pale ambapo mwingine amewacha. Lakini kutaka kuchukua lawama yote tumwangushie kwa mabega yake. Tumemwona dada yetu maskini, ameng'ang'ana, amejaribu kadri ya uwezo wake. Lakini tukubaliane ya kwamba si yeye ametufikisha hapa. Yeye amejikuta hapo. Na kama mwanamke kwenye nyumba yake, hata akipawa shilingi 100 na anapaswa kuweka chakula kwa meza, mwanamke hung'ang'ana akahakikisha watoto wanakula. Leo kwa nini sisi tunataka kuwafisha moyo dada zetu ambao wametwika majukumu? Ilikuwa tena hivyo na Aisha Juma, watu wakamuandama. Kwa nini iwe ni mtoto wa kike ambao amepewa nyadhifa? Na si kwamba ametukosea Nakumicha. Mimi naomba turegee katika mjadala ili tuweze kuleta suluhu. Kwa sababu fahali wawili wanapokanyagana, anayeumia ni nyasi. Wananchi wanaumia, watoto wanapata shida katika hospitali. Mimi na wanyenyekea madaktari wetu. Muregee tu katika kazini. Tukizungumza vile tutatatua haya. Hata rais amezungumza na mimi napenda William Samoei Ruto rais wetu. Kwa sababu hajui kuuma uma maneno, hasemi urongo. Amesema kile ambacho kiko kwa hiyo CBA hakitawezekana kufanyika kwa wakati huu. Kwa sababu ni wakati ambapo tumepata serikali ikiwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa hivyo mimi naomba, tukiwa tunazungumzia masuala ya mgomo wa madaktari, tuzungumzie yale ambayo yataleta natija na suluhu ya kudumu. Tuache kuingililia waziri, tuache kumuingilia kwa sababu ni mtoto wa kike. Mimi nina imani waziri wakishirikiana na wabunge ambao ndo wana allocate pesa katika ministry pamoja na baraza la mawaziri wote. Ikiwa kuna uwezekano wa madaktari kuongezewa pesa kile zile wanataka, basi na iwe hivyo. Lakini kama hakuna, sisi sote ni wananchi na tuko na jukumu ya kusaidiana na kusongeza nchi yetu mbele. Tuacheni kunyanyasa jinsia ya kike. Hata Nakumicha ni mtoto wa mtu amezaliwa. Nakumicha ni mama wa mtu, ana watoto wake. Vile tunaupeleka huu mjadala utakosa maana na hakutakuwa na maridhiano wala maafikiano ya kuweza kutatua lile tatizo ambalo linatukabili, kwa sababu tumeanza kutoka nje ya maudhui wa yale ambayo tunayazungumzia kama taifa.
venye mko na ni nyingi, hata kuna gazeti ya Standard amechorwa hapo na kibeti ni kama mwanamke tu wa sokoni. Hiyo si vizuri. Si vizuri kabisa. Tuangalieni ni nini tunakijadili, tuangalieni suluhu ni zipi, lakini kuingilia mtu maisha yake, jinsia yake, maumbile yake, hakuna mtu aliandika barua azaliwe mwanamke ama mwanamume. Na sisi hatuoni haya kukua wanawake, lakini tubadilisheni mienendo yetu kama jamii. Kwa sababu kule tunakoelekea si kuzuri. Mama ni mzazi, mama ni shangazi, mama ni dada yako, mama ni mtoto wako wa kike. Kwa nini ikiwa tumepewa majukumu ndiposa mnatukumbusha sisi na sisi hatujasahau? We are women and we are proud. We are very feminine. Lakini msitumie jinsia kutugaragaza na kutushukisha chini kwa lazima. Ukiniuliza my genuine nini opinion ni kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anafanya siasa. Na kwa sababu alikuwa anataka kurudi kwa kiti, alikubaliana kwa jambo ambalo alijua fika haliwezi kufanyika. Na hii iwe ni funzo kwa mtu yoyote yule ambaye anatafuta ofisi ya serikali. Kutokuweka maagano ama kukubaliana na mambo ambayo yeye mwenyewe anajua hayawezi kufanyika. So watu waliingia kwa maagano na madaktari wakaandika CBA wakakubaliana wakijua fika ni jambo ambalo haliwezi kutimizwa. So sisi kama viongozi ambao sisi tutakwenda kutafuta viti. Sahi sisi ni maalum lakini tunaazimia kuja kusimama ili kuchaguliwa. Ni muhimu sana tukue wa kweli kwa wananchi wetu. Hata sahi tukiregesha Uhuru Muigai Kenyatta, rais mstaafu, aje a implement hiyo CBA hataweza kwa sababu it is not realistic. So politicians should stop giving false promises to the people of Kenya. Na hata hao madaktari ambao wao wenyewe waliandika hiyo CBA wanajua kwenye mioyo yao kwamba ilikuwa ni kitu wameomba ambacho hakingeweza kufanyika. Mimi nimetangulia kusema kwamba serikali ni taasisi endelevu. Mafanikio, hasara na kila kitu ambacho kiko katika serikali. Serikali ya William Samoei Ruto haiwezi kukwepa. Ni lazima ikubali na itoe mwelekeo wa ni vipi tutakabiliana nayo. Tulifika tukipata dola iko hali mbaya. Tulifika tukipata bei ya unga iko hali mbaya. Tumefika tumepata mambo mengi hata deni lilikuwa hali mbaya. Lakini tunaona kuna jitihada zimewekwa na nchi sahihi uchumi wetu unaenda kuimarika. Kwa hivyo hata hili la madaktari ni lazima sisi kama serikali tuweze kulikubali na kulitendea haki. Na tunapozungumza ni muhimu watu kukubaliana. Ni muhimu sana kwa sababu wananchi wanaumia. Na si watoto wangu peke yangu. Hata hao madaktari wako na watoto wao. Wako na jamaa zao ambao hawajiwezi. Wanaumiza jamii. Wakuwe tu na utu na ubinadamu. Wakuona kwamba wao ni mwito, si kazi tu. Maanake si kila mtu anasomea udaktari na anakuwa daktari. Ni wachache sana. Kwa hivyo wachukue huo mwito wa Mwenyezi Mungu wautendee haki. Wale wanaandika kazi ni counties, lakini lawama inakuja kwa national government. Wafanyikazi wote wale wamegoma ni wa county governments. Mimi kauli yangu mbiu itaregea kwa serikali zote kuu na serikali ya ugatuzi kusema kwamba haiwezekani kuwa wafanyikazi wanaogoma ni wafanyikazi wa serikali za gatuzi, lakini lawama kuu ya kugoma kwa madaktari hao hao inaenda kwa serikali kuu. Tunataka kujua lawama hii inapaswa kuenda wapi. Kwa nini mwanzo ikiwa huduma ya afya imegatuliwa, mbona kuwe na sintofahamu? Afadhali basi tujue tunalaumu serikali ya gatuzi ama tunalaumu serikali kuu. Na katiba iko wazi. Fedha zinafuata majukumu. Ikiwa ugatuzi unasema afya imegatuliwa, basi majukumu yote na fedha zote za afya ni vyema ili kuepuka sintofahamu kama hizi mbeleni.
fedha zifuate majukumu kama katiba inavyosema.